الحمد لله الذي جعل الموت راحة للمؤمنين يستريحون به من أذي الدنيا ونصبها إلى رحمة الله تعالى وينتقلون من دار المقام القليل الزائل إلى دار الأفراح بلاد الأفراح الدائمة. الحمد لله على ما قضى وقدر، استسلمنا لحكمه وانقدنا لأمره ورضينا بقضائه، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. فلكل شيء له قضاء ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم شكر منيزمه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة متوم محمد صلى الله عليه وسلم تكو كتك تاريه تانو موزي وسابع رجب mwaka 1444 hijrian sawia na tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 miladian. Kwenye khutba yetu ya Ijumaa, kama kawaida, tuko kwenye kivuli cha maudhui utruk atharan qabla rahili. Maudhui haya utruk atharan qabla rahili naweza kuyatafsiri kwa maana ata athari kabla ya safari, ata athari kabla ya safari. Waislamu watukufu, al-ayyamu sahaiful amali, hama siku ni sahifa za matendo, ni kurasa za watu kutenda. Fahadidha bi ahsanil ahwali, sasa baki nayo milele kwa hali nyingi zilizo mzuri. Walfurasu tamuru marra sahabi, na hizi nafasi nyingi zapita kwa kasi kama kupita kwa mawingu. Kwa hivyo ikiwa masiku ni kurasa za matendo, baki milele katika maisha haya kwa hali nyingi zilizo mzuri sana, kwa sababu nafasi nyingi tulizo nazo au tuachiwazo na Mungu, tamuru marra sahab, zinapita kama kupita kwa mawingu. Na kila masiku ya kipita ndiyo upungufu wangu na upungufu wako wapungua kwa kasi, kama vile kasi za masiku jinsi yanavyopungua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu asema katika suratu Yasin aya 12, asemaje: inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi tutahuisha walokufa, tutawahuisha. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutaandika walioyatanguliza na athari zao. Wal atharu huwa baqiyatu shay, athari mabaki ya kitu. Sisi tutawahuisha waliokufa wote.
na tutaandika yale walioyachanguliza na athari zao. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tutakidhibiti katika kitabu kilicho wazi. Kila kitu tutakidhibiti katika kitabu kilicho wazi, hakiponyoki. Chochote utakachokitenda, min khairin au sharrin, utruk atharan kabla rahili, ata athari kabla ya safari. Safari gani? Safari itakao zawadi, na hakuna asafirie asiyojiandaa kwa zawadi. Lakini zawadi zitakiwazo kwenye safari ninayokusudia ni ile zawadi iliyotoka amri ya Mungu, ayeye Mungu kuzitaka zawadi hizo. Jiandaeni kwa zawadi, na zawadi zilizobora ni ucha Mungu. Sasa watu wabaki katika safari ya maisha haya, wawe wacha Mungu, wawe na roho za ucha Mungu, wawe na maneno ya ucha Mungu, wawe na na matendo ya ucha Mungu, wawe na matangamano ya ucha Mungu. Huko ndiko kujiandaa. Lakini kiini cha hutuba yetu ya leo, ata athari kabla ya safari, utruk atharan kabla rahili. Waislamu watukufu, ulama wetu watuambia, inna athara al-insani lati tabaka, athari ya mwanadamu ambayo itabaki, watudhkaru ba'dahu, na itakaotajwa baada yake, min khairin au sharrin, kutokamana na khairi ama la shari, yujaza alaiha, atalipwa nayo. Athari utakoiacha katika dunia hii, iwe ni ya khairi ama ni ya shari, utalipwa nayo. Kwa hivyo mimi na wewe sasa tujitahidi masaa 24 kufa kupona, tutaacha athari gani baada ya safari yetu. Hili ndilo la muhimu sana. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, fallahu ta'ala, Allah Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yaktubu athara alkhairi, huandika athari za khairi, wa athara sharri, na athari za shari, alati kana haulai, ambao walikuwa hawa wenye kuacha athari za khairi ama za shari, sababan fi ijadiha, ni sababu wa kuzileta kwake au kupatikana kwake hizo athari, alati nashaat min aqwalihim, ambazo zilitoka kwenye maneno yako. Mtu waweza akaandoka akaacha athari nzuri ya maneno, wa af'alihim, na matendo yao. Mtu waweza akaondoka akaata athari ya matendo mazuri, wa ahwalihim, na hali zao. Mtu waweza akaondoka katika dunia akaacha athari za hali, hali ikiwa ilikuwa mzuri. Fakullu khairin ya'maluhu basharun, khairi yoyote atakaoitenda kiumbe ama mwanadamu, min nashri ilmin nafi'in, kutokamana na kueneza elimu yenye manufaa, au amrin bima'rufin, ama kuamrisha mema, au nahin an munkarin, ama kukataza maovu, yaktubuhu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamwandikia. Usione jema ukaacha kuliamrisha, na usione jema ukaata kulijulisha. Addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kujulisha khairi kama aliyetenda. Usione la shari ukaata kulikataza. Usimuone mtu wa shari ukaata kumdhibiti. Mtu wa shari hutaka kudhibitiwa, mdhabiti asieneze shari. Mtu wa shari ya maneno ataka kudhibitiwa, asieneze maneno yake machafu. Itakuwa wewe kumuokoa, akiondoka aache athari ya maneno yake mazuri.
ama aache athari ya matendo yake mazuri. Nauliza swala kupitia mfumo wa longkochi kwenye hutuba hii. Hab annaka mithal an, hebu jihisabu kuwa wewe umekufa sasa. Jihisabu kuwa wewe umekufa sasa. Na nikisema jihisabu wewe umekufa sasa, hata usione ajabu, hapa naweza nisimalize khutba mara nikaanguka kwisha. Kwa hivyo wakati wowote yoyote, mwema muovu, mwenye kuswali, mwenye kuwata swala, namna utakavyokuwa mwanadamu, wakati wowote utaenda kwenye safari hii ambao wewe na mimi sijui, ni ikigonga tu wakati na utaenda. Sasa hapa sema hab annaka mitalan, hebu jihisabu kwa hivi sasa wewe ukafa. Fama atharuka ba'da al-mauti, athari yako ni ipi baada ya kufa kwako? Utaondoka ukiwa utata athari ya kwamba kwa fulani alikuwa ni mtu wa fitina sana, ndizo athari hizo, athari mzuri. Fulani alikuwa akiingia pahala mpaka agawanye mapande mawili, makundi mawili, hizo ndizo athari, ni athari lakini athari mbovu. Mal a'malu al-mubarakatu allati tunsabu ilayka ba'da mautik, ni zipi amali zenye baraka, zipi amali zilizobarikiwa ambazo utategemezewa nazo baada ya kufa kwako? Watanalu alaiha ajra, upate ujira kwa amali hizo. Kam musliman allamta, waislamu wangapi umewafundisha? Kuna waislamu umewafundisha ukawavuta waingie msikitini na hawaingii msikitini, wafunge na hawafungi? Umefanya hiyo kazi? Kam taihan ila tariqil haqqi hadaita, wangapi walopotea na barabara ya haki ambao wewe umeongoa? Kam gharsan gharasta, kusudio la mimea ulioimeza ni mimea ya kheri, mingapi umeimeza? Wewe ukizikwa utaonekana huu ni mti aliopanda fulani, umefanya hivyo? Kam hadithan an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ballaghta, hadithi ngapi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo umezifikisha? Umefikisha hadithi ngapi kutoka kwa mtume? Umewahi kumwambia mwenzako kwenye hili, kwenye haya unaofanya, mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kadha, fanya hivi yatafana zaidi, usifanye hivi utaharibu zaidi. Hadithi ngapi za mtume umezifikisha? Qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum au fadailuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatun, hadha qaulun lilimami Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i asema qad mata qaumun, hakika kuna kaumu wamekufa, wa ma matat makarimuhum, lakini mazuri yao hayakufa. Kuna watu wamekufa, fadhila zao, mambo yao bora, matukufu yao hayakufa. Haya ni maneno ya Imamu Shafi, na ni imamu wetu. Watu wengi wa huku huseme imamu wao ni Imamu Shafi, japokuwa imamu wetu ni Mtume Muhammad, ambao Mtume Muhammad ndiye imamu wa Imamu Shafi, lakini Imamu Shafi atuongoa na kutuongoza sisi kwa huyo imamu wetu mkuu wa dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno yake ya hikma anaoyazungumza, sisi ndio twayagawanya, watu gani hao ambao tunaweza kuwaingiza kwenye mfumo huu? Qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum, hakika kuna watu wamekufa lakini mazuri yao hayakufa. Wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatun, na kuna na watu wameishi, kuna watu waishi lakini wao kwa watu maiti. Kuna watu waishi lakini kwa watu wao maiti, na kuna watu wamekufa lakini wako hai mpaka leo.
hiki kinaya kizuri na Imamu Shafi'i radhiallahu anhu alikuwa na maneno kweli kweli. Ni kweli kuna watu wamekufa lakini kama ambao wako hai, na kuna watu wako hai lakini maiti wangatembea. Maiti wangatembea, lakini kuna watu wafie lakini wako hai kwa kuonekana walio yabuni. Nitakupa mfano mwema tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko zake barzakhi, ni athari ngapi za maneno yake aliyobaki katika ulimwengu huu kama ambao tumuona mtume? Athari ngapi aloacha maneki maneno, kimafunzo, kitarbia, kisuluki, kiijtimaa, kiutaratibu, kikuzungumza, kikuongoza? Kila uliangalialo ni athari aloileta mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wafuasi wa mtume Muhammad wako walofuata mkondo huo wakaondoka wakaacha athari zao, wako makaburini lakini sisi tawahisabu wako hai. Na kuna walo hai tunenao nao, tutembeao nao, tunakula nao, lakini maiti. Ndio maneno ya Imam Shafi. Hapa Imam Shafi akusudia nini? Akusudia kufa. Ondoka katika dunia uwe kama hukuondoka, uwe athari zako ziko, twakuona kila tukiliona lako ulilolibuni. Ndio kusudio la Imam Shafi. Kusudio la Imam Shafi ni kwa kuwa tuelekeze sisi fikra zetu kwa kuchukua mafunzo ya babu yetu ambaye ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ya Mtume Muhammad ni Ibrahim alaihi salatu wasallam, aloamrishwa Mtume Muhammad kufuata mila Ibrahim. Mila Ibrahim alikuwa akiomba hivi: Ibrahim Khalilur Rahman, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kusema hivi, aya ya 84 katika suratu Shuara: waj'al li lisana sidqin fil akhirin, akimuomba Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu unijalie mimi, unifanye mimi niwe na utajio mwema kwa watakaokuja baada yangu. Na hapa pana ufafanuzi, lakini kwanza nimeitafsiri tu hii aya. Maombi ya Ibrahim: nijalie Mola wangu niwe na utajio mzuri kwa watakaokuja baadaye baada yangu. Hii na maana ishi katika dunia uwache athari mzuri, ziwe ndimi njema mzuri hukutaja wewe kwa wema. Usiishi katika ulimwengu ukatuachia athari mbovu siku tusikiapo changazo la kifo chako, baada kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna wengine kwa utungu japo kuwa uhalifu wasema amekufa fulani, ule ambaye alikuwa nkero kwetu. Helenda nikahakikisheni amekufa kweli, sio kwa amepotea fahamu tu. Maneno gani? Maneno ya kwamba mfuraha za watu kuondoka mtu kama huyo. Au ukiambiwa amekufa kwa kweli, alhamdulillah, useme alhamdulillah baada inna lillah, alhamdulillah, na huko endapo Mungu ajalia afe tena. Hatutaki hivyo. Ondoka katika ulimwengu uwe na utajo mwema, kila anayetemka awe hutemka wema kuhusu wewe kwa athari yako. Na hili la tosha kwetu kusema mtu huu ni mtu mwema, kwani ushuhuda wa wema wa mtu na uovu wa wema wa mtu ni kibali cha Mungu wa watu alotupa sisi watu tutokeane ushuhuda sisi wenyewe. Tuweza kuwa mashahidi ya kwamba kwa fulani ni muovu, jamani Mungu amuongoze, fulani mwema Mungu atubakishie. Maombi tuweza kufanya hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana khiari za kadha yake na kadari yake. Mwema umtakae Mungu atakuondoshea, aweza kukuondoshea kwa kadha yake na kadari yake. Muovu mtakaye ondoke, Mungu aweza kumeza mizizi akakita kweli kweli. Wakava huondoka vema tu, waovu wakava wako huchukera ruhu zetu tu.
hatuingili kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake. Kama ingekuwa mbwa kubwa kimwema tutakao mpaka sisi leo, mpaka sisi leo kama tulikhiarishwa, mwataka mtume abaki, kuna mtu angesema hatutaki mtume abaki? Hapana. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, ma kana li basharin min qablika alkhulda, haikuwa kwa kiumbe chochote kabla yako wewe kuataka milele. Afa imita fahumul khalidun, ikiwa wewe utakufa wao watabaki milele. Na alikuwa ni khairu khalqillah, Mungu akantwa kwake, lakini amentwa mwema, athari za wema mpaka leo. Hii misikiti kujazana ni katika athari za mema ya kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لقد كان دعوة إبراهيم عليه السلام وجعل لي لسان صدق في الآخرين. هابا وففنوزي ونسيما يا ربي ايوه ململس اجعل لي ذكرا جميلا نجالي ميمي نيوه نوتاجي ومزوري بين عبادك المؤمنين كتيا وجاواك ومين nikiondoka waumini wanitaje vizuri. Waj'alli atharan hasanan, nijalie mimi niwe na athari mzuri. Fi man yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, atakayekuja baada yangu aone athari yangu mzuri. Hii nataka iwe kwetu sote, kila mmoja jitihada yake aondoke, atakayekuja aseme hii ni katika athari ya wazee wetu, hii ni katika athari ya mashehe wetu waliotuachia, ni katika athari ya walimu wetu, ni katika athari ya walezi wetu. Ili na sisi watoto tushindane katika kuwa athari, kila anayekuja utajo uwe ni mwema kwao na wawaloenda mbele za haki. Ndiyo maisha mazuri ya kuishi, kuishi kichuki chuki na kuishi kikalak kalak nafsian, na kuishi kihasadi hasadi, na kuishi kighilli ghilli, na kuishi kifitina fitina, haitupi sisi faida yoyote katika safari ya maisha yetu. Tusiacheni athari mbovu hizo, tuacheni athari njema ili iwe mfunzo kwa wengine. Waislamu waheshimiwa, Mustafa Sadiq Rafi'i asema, إذا لم تزد شيئا على الدنيا كنت أنت زائدا على الدنيا. Iwapo wewe hukuzidisha chochote katika dunia, basi wewe fanya ni mwenye kuzidisha katika dunia. Hapa kimaanisha zidisha mambo mema katika dunia, japo kuwa wewe kubaki uwe si ziada alolote katika dunia kama hii. Umri wetu ni mchache sana, lakini ondoka kwa umri mchache kwa athari nyingi ulizoziacha, kwani umri mwingi, umri mrefu uko. Hata kama umekadiriwa umri ulionao, amaru ummati ma baina 60 ila 70, si chochote si lolote, lakini ishi miaka 20 tu, ni umri mrefu sana wenye baraka. Mungu akikupa baraka kwenye umri mchache, na upache umri mchache wa mavuno kuliko umri mrefu hukuwata chochote katika dunia kama hii. Dira na hisabu na mizani yetu sisi kwa wakati tulionao yataka iwe ni hivyo. Waislamu watukufu, ij'al hayataka atharan la yazulu, jalia maisha yako ni athari isiondoka. Wewe fanya maisha yako ni athari isiondoka. Lakini nakuuliza, halaka min athari, je una athari yoyote? Nikikuuliza hivyo, mimi pia naingia na niuliza, nauliza tu kwa mfumo wa kuwa ni khatibu. Sasa nafanya kama nakuuliza wewe, lakini wewe pia fanya waniuliza, halaka min athari, je una athari? Sema sote twajitahidi, والتوفيق من الله تبارك وتعالى. Sote tutajitahidi, asomeshae ajitahidi ate athari njema, ajengae ajitahidi ate athari njema, alishae mayatima ajitahidi,
kuna mengi kwa wengi twajaribu, lakini na taufika biyadillahi tabaraka wa ta'ala, anamuafikia anayemtaka katika waja wake, na alonyimwa taufiki si kwa kudhulumika. Lillahi alhikmatul baligha, Mwenyezi Mungu hikma zake ni za juu sana. Ij'al hayataka atharan la yazulu halaka min atharin wa islam wa tukufu. Al-abdu idha mata, nja akifa, ughlika babu al-amal, mlango wa mali hufungwa, mlango wa mali hufungwa. Kwa lugha nyingine, ukifa wewe, nikifa mimi, basi amali zangu zasimamishwa na zakatika, siwezi tena kutenda, siwezi tena kutenda. Fa idha lam yakun qad taraka atharan salihan, iwapo humja hakuwa ni mwenye kuata athari nzuri. Sikia waheshimiwa wanachoambia, faka annahu lam yamur bihadhihi alhayat, kama kwamba yeye hakupita katika maisha haya, umeishi mpaka ukafa hukuata athari yoyote njema, hata neno zuri ambalo mtu aweza kulikumbuka, neno hili alikuwa amelizoea sana mtu fulani, ngoja nilichukue niliweke kwenye status yangu. Ile kutokuwa kitu cha maana, hata vitu vana visivyokuwa na maana vinavyowekwa katika ma status zivyekwazo na vachuva so maana. Ukiona kitu hakina maana kimewekwa kwenye status, ama kwa tukutuku, sitaki kuita TikTok, ntukutuku hizo hubeba tu, hurusha tu mema na maovu, alesi kadhalik, mjue kwamba kwa mtu huyo hana maana. Lakini ukuweka la maana la mtu mwenye maana, venye maana katika mashekhe na maduati, akwambia kwamba kwa jazaka Allahu khairan, na jambo silangu nimelitukua kwa mtu mzuri swale kaliweka, na mimi kuchangia katika kupata thawabu. Hizi mobile zetu, kama tuataka kuacha athari za wema kwenye maneno na kwenye matendo, wallahi kila mtu angekuwa na athari yake kwa uwezo alomwezesha Mwenyezi Mungu, lakini hazitumiki kihivyo, hutumika kwenye athari mbovu wingi zaidi kuliko athari njema. Waislamu watukufu, fa idha lam yakun qad taraka atharan salihan, iwapo ataondoka hakuacha athari mzuri, fakaannahu lam yamur bihadhihi alayat, kama kwamba hakupita katika uhai huo. Waislamu, wa mal mar'u illa kal hilali wa dhawihi, hakuwa mtu kama mfano wa muandamo na mwangaza wake, muandamo wa mwezi ule unaotoka kama nyusi. Anasikadhalik mwembamba, yuwafi tamama shahri thumma yaghibu, huja ukatimiza hisabu ya mwezi, thumma yaghibu, kisha ule muandamo kafanyeje. Hata huu muandamo kuchomoza hilal mwembamba, ukaja nusu ukakamilika, ukarudi nusu, ukaja kama ulivyotoka ukapotea tena, wallahi nsomo kwetu sisi, liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, yote hutufundisha maisha yetu. Ikiwa mwezi hutoka mwembamba, ndivyo namna unavyozoliwa wewe, kitoto kijana, kisha ukakuwa kama unavyokuwa mwezi, kisha ule mwezi ukakamilika, ukaanza kurudi nyuma, ka haki kauli Allahi ta'ala, wa man nuammirhu nunakisa fil khalq, wa kauli shairi li kulli shay'in idha ma tamma nuksanu, ukapungua ukapungua ukakosekana tena, ukaanza tena ukakuwa. Hivyo hivyo mwanadamu huzaliwa, akakuwa, akarudi, akaenda, akaletwa mwingine, hakadha dunia, na ndivyo itakavyoenda. Tukitahamaka itakuwa hii dunia tupu, haina mtu yoyote. Jitahidi uwate athari za wema. Is'al nafsak, jiulize nafsi yako, hal tarakta lil ummati waladan salihan, je umewaachia umma mwana mwema,
umemwachia umeachia umma mwana mwema atakayesimama kwa wema unaomfunza baada ya kuondoka kwako au aqrata abna almuslimin alquran je umesomesha watoto wa Kiislamu Qurani wajitahidi watoto wa Kiislamu ukawasomesha Qurani siku ya panga mimi nimeyanukuu kwa walioyapanga wallahi billahi tallah kama neno nimeyapanga kwa mpango uliotukua kwa waliopanga katika walimu wetu wa vitabu vyetu vya Kiislamu au tarakta wakfan au umeacha wakfu wewe umeondoka ukaacha wakfu au hafarta biran umeondoka kwa kuna pahala umetimba kisima ni athari kisima cha fulani hiki au banaita masjidan au umejenga msikiti ukaondoka wewe ikawa hii ni athari ni msikiti wewe ndio mwanzilishi na ikawa msikiti huo mfano wewe wahuisha athari za athari za athari za wema waliotutangulia umeacha athari kama hiyo utruk atharan jamilan fi qulubil akharin ata athari njema kwenye nyoyo za wengine usiondoke katika dunia ikawa nyoyo zina madukuduku sema alhamdulillah sasa ameondoka lakini hatuishi kwenye vifua wetu hatuishi sisi tuankumbuka maisha subhanallah usiishi kinamna hiyo lianna al-athara at-tayyiba kwa sababu athari mzuri lianna al-athara at-tayyiba sayabqa athari nzuri tabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu anasema wama hadhihi al-hayatu ad-dunya haukuwa uhai huu wa dunia illa lahun talhu biha al-qulub ni mchezo tu ambao huchezea nyoyo lahu walivyo tafsiri wa mwanzoni wal'abun tal'abu biha al-abdan na ni michezo la'b la'b ambao huchezea miili wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan na hakika nyumba ya akhira lahiya al-hayatu al-haqiqiyatu al-haqiqiyatu ad-da'ima allati la mauta fiha akhira ndio uhai wa kihakika wa kudumu ambao hauna kufa hapa nkufa jaman keti uketi hivyo lakini utakufa lau kanu ya'lamun lakini lau watu wanajua kana watu wanajua kwamba kuwa nyumba ya akhira lahiya al-hayawan basi hapa tungepapo kufanya ni maandalizi ya kuacha athari zetu nyingi tukiondoka tufawe na athari zetu ziwafae na walo wetu ambao bado hawajakuja kwetu Ankabut 64 kumalizia hotuba yetu ya leo utruk atharan kabla rahili ata athari kabla ya safari almuhsinu hayyun hatta wa in nuqila ila manazilil amwat mwema mtu mwema ni hai hata akisafirishwa kupelekwa kwenye majumba ya awafu akaenda kawekwa makaburini mwema ni mwema yaqulu alhukama venye hikima wasema ليست العبرة أن تضيف سنوات إلى حياتك mazingatio si wewe kuzidisha miaka kwenye uhai wako walakin al-ibra an tudifa hayata ila sanawatika mazingatio ni kuzidisha uhai katika miaka yako mafahamu uhai wako uzidishie miaka na ni kinaya cha mengi utakiwa kuyafanya khitama kuhitimisha hotuba yangu ya Ijumaa ya leo jua na kufahamu al-atharu min jumlati al-aqdar hizi athari nyingi tunazoziacha ni katika jumla ya kadari kama hukukadiriwa na Mola wako al-qadir wallahi billahi ta'ala huwezi kuacha athari ya lolote kwa hivyo shika al-atharu min jumlati al-aqdar فالأثر الذي سيحدثه العبد
athari ambao ataizusha mja akaiweka katika dunia hii fi hadhihi dar kwenye nyumba hii walladhi sayatrukuhu min ba'dihi na atakaoiacha baada yake huwa min jumlati ma qaddir alayhi ni katika jumla mambo aliyokadiriwa waqad jaa fi sunnati hadha wadhiha na kwenye sunna hili limekuja wazi faqad qala sallallahu alayhi wasallam hakika amesema mtume sallallahu alayhi wasallam wal hadithu fi sahihi muslim na hadithi katika sahihi muslim khitama ya khutba yetu kwa hadithi hii asemaje mtume sallallahu alayhi wasallam يدخل الملك على النطفة بعد أن تستقر في الرحم ملائكة هنجية كتك نطفة توني للمني بعد كستقر كتك وزاو يعني كيوم بك كستقر كتك وزاو متوتو كستقر كتك وزاو وسكو أربعين بأربعين أو خمسة وأربعين ليلة kwa siku 40 ama siku 45 fayaqul kisha hu malaika asema ya rabbu ewe mola mlezi ashaqiyun au sa'idun hiki kiumbe kilichoota hapa ni kizuri ama nkiovu fayuktabani mawili hayo yakaandikwa ima andikwe ni mzuri ama andikwe ni muovu fayaqul kisha malaika aseme e rabbu ni e mola mlezi adhakarun au untha je ni mwanamume ama ni mwanamke hajajulikana hapo ni tone hapo fayuktabani kuandikwe ni mwanamume ama ni mwanamke kisha pahala pa kutoka ushuhuda wa yuktabu amaluhu kuandikwe amali zake atakazozifanya wa atharuhu na athari zake atakazoziacha ikiwa njema ama ni mbovu wa ajaluhu na ajali yake muda wake uandikwe ni wapi kwa sababu gani kwa tokeo gani hakuna anayejua sababu ya kifo chake wala hakuna anayejua pahala pa kifo chake wala hakuna anayejua ntanga wake atafukiwa wapi yote ni masailun ghaibia Mwenyezi Mungu ndiye anayejua sisi tuko twazungumza tukicheka kitahamaka wewe wamaliza maneno yako wamaliza kucheka na wenzako wamaliza kunena na mwenzako wa rizquhu iandikwe na riziki yake thumma tutwa suhfu kisha kurasa zikunjwe fala yuzadu fiha wala yunqasu hakuzidishwi kwa hayo chochote wala hakupunguzi chochote alhadithu rawahu muslimun fi sahihi rizki zako umeandikiwa na mola wako hazipungui hazizidi hazisukumu na mtu hazizuiliki na mtu muda wako wa kufa ushaandikwa hakuna kusongezewa na yoyote wala kuzuiwa na yoyote wakati ukija hata ma international wale ambao wanajulikana ni ma specialist wa kihakika hawawezi kuzuia askari wa Mungu kukutoa roho yako na wakati ukija huja wewe ukiwa namna yoyote wakati umekujilia umesimama kwa mimbar utaenda umekaa wala chakula utaenda wasomesha utaenda watukana utaenda wafitini utaenda uko juu ya mwanamke wa haramu utaenda hapo hapo uko chini ya security ya hali ya juu watapenya hapo hapo maskari wa Mwenyezi Mungu na wakutoe na waendeza hana makimbizi mwanadamu kwa alilokadiriwa na mola wake je tufanyeje ni kukaa tayari katika masaa 24 ya safari yetu ya maisha na kujiandaa ya kufanya na kujiandaa tutayabakisha yapi tutayaacha yapi kwenye kunena kwetu kunukuliwe ni maneno mazuri kwenye kutenda kwetu ni matendo ya igwe mazuri ipate watu wazuri ziwe ni athari juu ya athari zaonekana
huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupokea kwa salama salimin. Na ninaloomba na mnyenyekea Mwenyezi Mungu sote atupe khatima njema inshallah. Zikiadia ziadie kwa salama kwenye khairi, na atukabidhi Mwenyezi Mungu kwenye amalun sale, na atukabidhi Mwenyezi Mungu ikiwa yeye ameridhika na sisi tuwe tumenridhia, tungii katika jumla ya watakaonadhiwa katika zile nafsi takatifu. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين اللهم اغفر جميع موتى المسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم ثبتهم بالقول الثابت يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم من أحييتهم منا فأحيه على الإسلام ومن توفيتهم منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.